najua hiyo ndio. Ndiko naenda ndio wapi? Naenda. Asante. Anaje tu namba yangu. Nitakuacha nitoka. Nionyeshe kwa hiyo ndio kwanza. Namba tu. Namba tu. Kwa hivyo mara niandike namba. Sawa. Tumekuwa tukikuwa na ma outside dates. Leo nikaamua niende kwake. Kumbe hata boy anaishi kwa bed sitter. Alafu mimi naanza kumuelezea venye nimechelewa, venye nimepata horror movies zikiaktiwa Githurai zile za kina Wrong Turn na Ma Devils do whatever. Mimi nikabidi nimerudi home. So boy inashindwa, mbona anachekacheka? Anachekacheka ufala, ni kama ajaisikia mambo za horror, ajai watch. No wonder hata hiyo nyumba yake haina hata TV, kwa sababu hata sidhani huo mse ashai watch tu nini horror yoyote. Mwenye amelewa. Hai, sijalewa babe. Kwani kucheka ni mbaya? Unajua unachekana na kwa umeniuliza kwenye nimetoka, alafu kwenye nimechelewa, alafu unaanza kucheka kwenye ni explain. Mimi sasa ilibidi nimerudi home, niambie mom. Nimuuliza ni nini mbaya. By the way, babe, acha nikuambie tu kweli. Acha kuna ibisha sasa zingine. Unaona? Hii inaitwa face mask. Exactly, vitu kama hizi ndizo alikuwa amevaa. Hii ni face mask. Hizi si horror movies. Kuna hii gonjwa inaitwa nini? Corona. Ndio watu wanazuia. Corona. Unajisikia corona unaishi wapi? Corona? Sasa ukitembea, keep safe, sanitize. Distance now. Wa kwa nini makwango wapi? Yaani kuna ugonjwa unaitwa corona. Bado maneno ya chai pia. Guys, we meeting sana, tumekuwa tikidate. Manze nikamuita akujanitia mbele. Hata corona mtu ajui. Corona of all mse ajui. Nashangaa huyu alizaliwa wapi? Unaona? So, mse kama hizijua corona na trend. Yeye anajua. Maybe yeye anajua games za kucheza tu kwa simu ama amejua kujipaka hizo manini ma lipstick. Then itakuwa